Inaendeleaje kule Mombasa kwa sababu tunaangalia jinsi hizi fomu za IEBC form 34A zinavyohesabiwa kaunti ya Mombasa kufikia sasa 79% hizo fomu zishapokewa na tume ya uchaguzi IEBC. Hebu tueleze taswira ya mambo hivi sasa. Na mtasiri ya mambo inaendelea kuonekana kugulisena na kipute cha urais na baadhi ya vituo vimeweza kuwasilisha matokeo yao. Na hapa tulipo katika eneo la ziwa la ng'ombe ni kwamba wapo katika dakika za lala salama Hussein katika masuala ya urais na pamoja na ubunge. Na tumeweza kuzungumza na baadhi tu ya wale ambao wanasimamia shughuli za uchaguzi katika eneo hili. Lakini muhimu zaidi pia kumekuwa na kucheleweshwa kwa shughuli ya upigaji kura katika eneo la Mvita, na kikini kwa sasa tunaweza kudhibitisha kwamba ile shughuli ya kuweza kuhesabu kura imeanza katika maeneo yote na hususan katika eneo la Mvita ambapo ile shughuli nzima ile kukamilika mida ya saa 2, na pia ilichangiwa na baadhi ya vijisanduku vya kupigia kura ambavyo vileza kufika mida ya kuchelewa. Kuna baadhi ya vituo ambavyo vileza kupokea vile vijisanduku vya kupigia kura saa 4 asubuhi, na baadhi ya sehemu pia kuweza kuonekana kuwa na rapsha, na hivyo basi shughuli nzima kuweza kusitishwa kwa muda, lakini iliweza kukamilika na sasa tunaweza kudhibitisha kwamba kila kituo kinaendelea kuhesabu zile kura za wagombea mbalimbali na nyadhifa mbalimbali. Lakini pia ningependa kumhusisha Hussein Khalid ambaye ni mmoja ambaye amekuwa akifuatilia shughuli nzima katika kaunti ya Mombasa. Labda maoni yako hususan jinsi uchaguzi umeendelea kwa siku ya mchana. Asante sana Mtalaki, na sisi kama shirika la Haki Afrika tumekuwa tukizunguka sio hapa Mombasa peke yake lakini maeneo yote ya pwani, na tutasema kwamba kama ulivyosema hapo awali kwamba kulikuwa na vituo ambao vilichelewa kufunguliwa. Ni jambo ambalo lilitushangaza kwa sababu hapakuwa na watu katika vituo vingine pale ilipofika saa 12, maafisa wa IEBC hawakuwepo. Vile vile tumeona rabsha zikitokea hapa na pale. Nafikiri kuna baadhi ya wagombea walishikwa wakakamatwa kapelekwa katika vituo vya polisi, kwa hivyo hii pia ilichangia. Lakini muhimu kabisa ni kwamba kukosekana kwa kura za ugavana huenda ziliathiri wale walijitokeza kupiga kura, sababu kama unavyojua katika kaunti yoyote kura za ugavana ndio huwa zina mshinikizo zaidi. Kwa hivyo wengi walipoona kwamba kura za ugavana hazitapigwa tena, kunao baadhi yao hata wengine tulizungumza nao walisema kwamba watangojea basi kura za ugavana ili wajitokeze kupiga kura. Kwa hivyo sisi kama shirika la Haki Afrika tukiwa hapa na tukiangalia kwa sasa ni kwamba maeneo yote yako katika hali ya kuhesabu kura. Kuna yale tayari wamemaliza na hizo results zao, matokeo yao yamepeperushwa tayari hadi kule Nairobi, Bomas of Kenya, na wengine kama hapa Nyali unavyoona wanaendelea kuhesabu. Kulikuwa kidogo na sintofahamu kule wapate wa kuingilia, lakini kwa sasa hali iko shwari na wanaendelea kuhesabu, na ni matumaini kwamba wataweza kupeperusha hayo matokeo pia haraka iwezekanavyo. Na kwa mara ya kwanza wengi wanasema kwamba viongozi ndio wanaopigana wa Kenya wametulia. Kweli kabisa, na wakati huu wa kura za Mombasa pia ni vile vile. Na si Mombasa peke yake, tumeona mambo kama haya yakitokea kwa mfano kule Nakuru. Nafikiri umesikia kwamba kura zimeahirishwa. Hapa pwani kwenyewe pia tumeona kuna mitafaruku kidogo kidogo sehemu za Malindi, sehemu za Kwale kidogo, lakini la muhimu ni kwamba wananchi wamedumisha amani. Hilo ni jambo ambalo limetutia motisha. Viongozi hapa na pale wengine wameonekana kukosa nidhamu, na hata ufyatuliaji wa risasi umeweza kuonekana katika maeneo tofauti, lakini tunawashukuru wananchi. Kwa ujumla wananchi wamedumisha amani, na hii ndio itakuwa silaha yetu sisi kupigana na vita na ghasia ikiwa wananchi wenyewe watasisitiza kuwe na amani. Kwa mtazamo wako IEBC jinsi imeweza kuandaa shughuli hii nzima kufikia sasa? Kusema kweli, tukiweza kutoa takwimu za IEBC tutasema kwamba kidogo wameweza kuanguka. Yani hawakuweza kuwekelea yale malengo yaliyokuwepo pale awali. Tulikuwa na hopes nyingi sana na matumaini makubwa sana. Kwa mfano ukiangalia zile karatasi ambazo zilikuwa zimekorogeka hapa Mombasa, ugavana haujafanyika, hapajawahi kuwepo.
wakati wengine wote tukaahirisha baadhi ya nyadhifa kutogombaniwa kabisa. Na tumeona vile vile kando na hayo Kim's Kit katika maeneo mingi, zile Kim's Kit zimekosa kutumika kisawasawa kwa sababu zilikuwa zifanyi kazi. Baadhi ya wao pia hawa wasimamizi wa IBC wengine walikuwa hawajapata mafunzo ya kutosha. Pale mimi nilipopiga kura walikuwa hawajui ni vipi wataziwasha, ni vipi watu wanaanza kuzitumia. Na haya ni mambo yote ambayo tunasema, kwa upande mwingine tunasema IBC haikuweka nidhamu ile ambayo ilikuwa inatarajiwa. Kwa hivyo kuna haja ya wao kuweza kuongeza bidii ili waweze kufikia vile viwango vya awali. Katika kura zingine zilizofanyika tunasema wakati huu wameshuka kutoka yale malengo ama wao wenyewe walipokuwa wameweka zile standards zao. Vitengo vya usalama vimejikakamua kadri ya uwezo wao. Vitengo vya usalama tukiangalia kama vile kule Chuda, maeneo ya Alidina, Visram na kwingineko, tutasema kwamba usalama umeweza kuthibitiwa. Tumeona polisi kwa wingi wakijitokeza, tumeona hata NYS waliweza kuwaunga ili kufanya ile kazi. Pia mahali kwingine tumeona GSU wakiingilia. Kwa hivyo tutasema kwa upande wa usalama polisi wameweza kuthibiti usalama na hali iko shwari. Ila tu viongozi wa kisiasa ndio wamekuwa wamekosa nidhamu na wakaweza kuchochea kutokuwepo na usalama. Na lakini tumeona vile vile vitengo vya usalama viliingilia, wakawashika baadhi ya wale wanafaa kushikwa na wengine wakachukuliwa hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa. Kwa hivyo tutasema usalama polisi wamefanya vizuri hadi hivi sasa. Mwisho kabisa, kando na ugavana kukosa kwenye debe, labda kuna sababu zozote zinaweza kuwa zimechangia pia kwa idadi ndogo ama idadi chache wakazi kukosa kujitokeza? Sababu ziko mtalaki, kwa sababu ukiangalia kwa mfano elimu ya raia wakati huu imekuwa kidogo sana. Kuna hatua zilichukuliwa, kwa mfano serikali walisema IEBC hawafai kupata pesa ama fedha kwa nchi za nje. Hii ilizuia IEBC kutoweza kufanya elimu ya raia. Japokuwa mashirika tulijizatiti kujaribu kuelimisha wananchi, lakini tuliona haikufaulu. Kwa mfano ukiangalia usajili wa kura, uliona kwamba malengo yale IBC waliokuwa nayo yalikuwa ya chini sana. Hawakuweza kufika ile idadi waliokuwa wanataka. Kwa hivyo kuna sababu nyingi ambazo zimechangia, kando na hiyo kwamba kura za ugavana hazikuwepo. Kuna swala la usalama. Watu wengi wameogopa, tunajua wale wametoka mjini, wameenda kujificha ili wanahofia huenda labda kukakosekana usalama. Vile vile kuna masala ya rabsha kutokea hapa na pale, Kim's Kit kutofanya kazi kama maeneo mengine hapa yamechukua masaa kadhaa. Labda mtu alikuwa amejipanga yeye kupiga kura asubuhi, lakini kwa sababu ya kutoweza kufanya hivyo inakuwa sasa hana muda mwingine. Labda ameomba ruhusa asubuhi. Ikiwa masaa yatachukua matatu manne kabla kura kupigwa, ni kumaanisha huyo mtu hataweza tena kupiga kura. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba idadi imepungua na kuna sababu kadha wa kadha, lakini tuwe na matumaini kura zitakuwa za sawa. Asante sana Hussein Khalid, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika, mmoja wa wale ambao wamekuwa kifuatilia kwa karibu na bado wanaendelea kufuatilia kile ambacho kinajiri katika vituo mbalimbali. Lakini kwa sasa shughuli nzima inaonekana kuondoka katika sehemu hizi na tutakuwa tukielekea katika kituo ambacho ni cha kuweza kujumuisha matokeo ya nyadhifa mbalimbali, ili pia kuweza kufuatilia viti vya eneo bunge sita ambavyo yapo katika kaunti hii ya Mombasa. Je, ni nani atakuwa ametoa ushindi pamoja na useneta na wakilishi wa kike, na pia kwa wale wakilishi wadi ambao wapo katika wadi 30 zilizoko katika kaunti hii ya Mombasa. Kaunti Mombasa ikiwa na zaidi ya wapiga kura 601,641, lakini waliojitokeza kulingana na tume ya IBC ni wachache ukiweza kulinganisha na takwimu za mwaka 2017 na mwaka 2013. Kwa hivyo basi tutazidi kufuatilia mengi tu yanayojiri katika kaunti ya Mombasa, hususan kipute cha urais na nyadhifa mbalimbali ambazo zipo kwenye kaunti hii ya Mombasa. Francis Mtalaki, asante sana kwa taarifa hiyo kuhusu yanayojiri kule Mombasa. Tena swala hili la watu wengi kutojitokeza kushiriki kura hii leo inajitokeza, hatujapata zile takwimu rasmi kutoka tume ya IBC kufikia sasa, lakini ni muhimu kumbuka kwamba huenda kule Mombasa kuahirishwa kwa kinyang'anyiro cha ugavana huenda kumechangia hali